Mwanzo niseme kampeni zetu zilianza mwezi wa tatu mwaka jana na inapata karibu miezi kumi sasa ambaye tumekuwa na tumetembea Kenya nzima. Hakuna mahali mpaka Wajia tulitembea, mpaka Garissa tulienda. So ilikuwa ni kampeni ambaye ya matayarisho makubwa. Tuliweka fikra zetu katika kampeni hii na uchaguzi huu. So si kitu cha majabu kuona kuwa sisi na timu yetu tumepata kutoka kama kuibuka kama washindi. Nilipokuwa pale juu na wajumbe wenzako nikasikia tu David Gikaria. Upinzani ulikuwaje? Maana yake kuna mshindwa na mshinda, lakini upinzani ulikuwaje? Kwa kweli nitasema mwanzo wale ambao walikuwa wanapingana na sisi, niseme pengine hawakujitayarisha kutosha. Na mwanzo ninasema hivi kwa sababu hawakuwa na mikakati. Vile tunaongea na wewe bwana Hassan Juma ni kwamba tulikuwa na secretariat, na hii secretariat yetu haikuwa sisi wenyewe ambaye tunatafuta viti peke yake. Secretariat ilikuwa na mawakili, ilikuwa na watu ambaye wa kutushauri, the strategy people ambao walikuwa wanakuja natuambia hii barabara, na kuko na pia watu ambao walikuwa wanatuambia kulingana na mambo ya kifedha pia ni lazima muangalie, tunatakana. So kulikuwa na watu ambao tuliungana na wao. Ilikuwa ni timu kubwa sana ya watu 30. Watu wale ambao wanachaguliwa sisi 10 ambao wanachaguliwa na watu wengine 20 ambao walikuwa wanakuja kutushauri na kutupatia mawaidha na njia gani mwafaka ambayo tunatakana kufata. Na sana sana walikuwa kituambia ni vizuri, na ile ungeangalia kungetokea fujo hapo awali, lakini wakatuambia hapana, mwezi enda kutoa, mkitoa fujo basi nyamoya anafurahia kwa sababu hii fujo ndo naitaka, alafu akuamie ile kiti. So wakatuambia kila wakati wanaambia tulieni na muwe watulivu so that tuweze kufika, na ndio umeona imekuwa namna hii. Bwana Gikaria, kauli nzuri, maana unasema unazungumzia kuhusu mwenyekiti anayeondoka Sam Nyamoya ambaye alikataa kutetea wadhifa wake, maana anasema kwamba kuna mambo kadha kadha ya kifamilia ambayo alimfanya pengine ilikuwa ni shinikizo asitetee wadhifa huo. Je, ilikuwa ni kana kwamba ulishtuka ama ulitarajia pengine Sam Kengu Nyamoya kutotetea wadhifa wake? Hiyo hata yeye mwenyewe na sakasi hata ilitupata kwa atidi ile surprise. Hapana, ile tulitaka hata angekuwa amechelewa, kwa sababu tulitarajia atoke mapema, lakini kwa sababu naye aliweka watu in suspense, akatuweka hajui, ataki kusema na wacha ataki, na anatuweka tu kila wakati katika electionary. Na naye alitusaidia sana, kwa sababu vile angeondoka mapema pengine tungeregea kwa mambo ya kampeni yetu. Vile tulikaa na tufichia ile whiteboard ile tunasema, tukasema basi tunaweka mikakati. Yeye ndio alitufanya tukafanya kuimarisha maneno ya kuweka kampeni zetu, kwa sababu angesema mapema pengine tungeregea. Na ukiangalia hata sasa baada ya hiyo tulitarajia ambaye sheria inasema president wetu angetekana kushinda na 50+1, na amepita hiyo, ameruka. Ilitutarajia kura 40, amepata 50. Anasema sasa ni ile ni kuweka mikakati, lakini tunashukuru sana wale ambao wametupigia kura, lakini zaidi wale watu ambao walikuwa wanatupatia mawaidha na maushauri katika mambo haya.